Karibu kwa wewe unayenitazama kwa siku ya leo na kipindi kama na hichi katika kipindi cha Malamba TV. Kipindi cha Malamba TV ni kipindi ambacho kinakukujia wewe mtazamaji ambao unayoangalia Malamba TV. Ni kipindi kizuri sana na kipindi kinakuonesha mambo na usafi na mambo na mazingira. Leo topic yetu ya leo tunazungumzia je, Marekani kunapatikana pesa ama Ulaya? Kwa sababu wakati nilikuwa Afrika watu wengi walikuwa wanazungumzia Ulaya kunapatikana pesa saa mvua, ambao zingine zinaweza zikatumia kumiti ama wengine wanakosa kazi kwa pesa kuzifanyizia. Leo utakipata hapa hapa majibu yote, maswali na maneno madakudaku na vyote utavipatia hapa katika kipindi cha Malamba TV, kipindi peke yake ambao kinaweza kuja kukuelimisha na kinakuburudisha. Ninaokuambia neno la kwanza, pesa kama kawaida zinapatikana kwa jasho maeneo yote ile, mtu asikufiche. Hapa watu wanatumika masaa 24 kwa sababu ya kupata pesa. Watu wanafanya kazi kweli kweli. Watu sio wazembe. Watu wanafikiria gisi gani ya kubuni kutafuta pesa. Na wakati wanapozipata kunakuwa na mabili nyingi sana ambao zinakuwa gharama nyingi. Anasaili alipe tax, anasaili alipe nini, anasaili alipe umeme, alipe gari, alipe kila kitu kinayomhitaji kwa yeye kumwezesha kuishi hapa Marekani. Lakini pesa anazobakiana nazo ni ndogo sana, azikizi mahitaji yake. Lakini ni mfumo ambao waliofumiwa watu wa zamani kuinua sana watu Ulaya, kusema kuna pesa za zaidi na kuna pesa nyingi zaidi. Ni kwa sababu neno ya kwanza, makazi zinapatikana kwa wingi. Ili upate pesa nyingi Marekani, lazima utumike kazi mbili ndio itakusaidia wewe kufanya kupata kwa kuchunga pesa nyingine. Kama uwezi kupata pesa zaidi, inawezekana wewe kukaa na kutumika kazi moja, utakuwa umepata pesa yako ya kutulia, pesa kidogo. Na nyingine kitu, zinatokana state tofauti. Kuna state moja ambayo yenye pesa zake ni ndogo na gharama ya nyumba ni kubwa, na eneo zingine ni kubwa. Kusema kama samani, kusema kama gari, kuna sehemu nyingine maeneo ya insurance ya gari ni kubwa, chakula ina bei kubwa, nyumba ina bei kubwa. Sasa yale maeneo yanasumbua sana ndugu mtazamaji, ambapo wakati wewe ungaliki mgeni kuja hapa inakuwa inasumbua yale maeneo kama state kubwa kubwa. Kipindi kenye unaona maisha yanakuwa magumu kama hivyo, kuja kwenye state ndogo, angalia, inaweza kukusaidia. Neno ya pili, kama ungaliki unatoka Afrika ama ungaliki unatoka maeneo tofauti, ya kwanza neno ambayo unasaili uanze hapa Marekani ni kwenda shule kujifundisha jinsi ya kusoma. Ukusoma Kiingereza, uelewe hata neno mbili tatu, itakusaidia wewe kuendelea na kupata kazi nzuri. Neno la tatu, itakusaidia wewe mwenyewe kujiexpress ama kuongelea kitu fulani maeneo mahali unapokwenda. Neno ya nne, itakusaidia kazini wakati ya kufanya kazi yako vizuri. Wanaweza kukutuma kitu fulani na ukaelewa wanakutuma nini. Lakini kwenda kwenye kazi na uelewe hata neno moja, inakuwa changamoto kwa watu kutoka, hasa watu kutoka Afrika. Hiyo ni changamoto ambazo watu wengi wanaokuja hapa wanakumbana nazo sana tena zaidi. Kama wewe ungaliki mara yako ya kwanza kufika hapa Marekani, ama kama wewe unaokuwa na usafiri wa kukuja hapa Marekani, kumbuka kujiingiza mambo na Kiingereza. Usijiingize mambo mengi, ingia kwanza kwenye shule ya Kiingereza, inaweza kukusaidia ndugu mtazamaji. Asanteni sana kwa wote wanaonitazama katika kipindi cha Malamba TV. Usikose kusubscribe, kucomment na kulike. Kama tulivyochukulia mambo na mazingira, ukiangalia hapa maeneo watu wanakuja wanapumzika, wana relax, wanapata hewa nzuri, wanapata midishitdash, wanapata hewa ya kutulia na mpenziwe. Hii sehemu ambapo serikali aliweka mabilioni ya pesa kwa sababu wapate watu wapate kuenjoy na kufurahikia. Hapa tunapatikana katika Providence, Rhode Island. Ni state ambayo ni ya kiupekee kabisa ambayo inaleta burudani. Tumefika mwisho, asanteni sana. Bye.